na vile hii biashara ya Mitumba inainua watu wengi zaidi. Sasa sisi tunasema hatutaki kupiga Mitumba marufuku. Wakati mimi nilikuwa naongea juu ya mambo ya biashara ya Mitumba kulingana na biashara ya kiulimwengu. Kwa mfano sasa hapa tuko na soko inaitwa AGOA. Amerikani wamekubalia sisi ati sisi tunaweza kuuza katika soko yao nguo ambazo zimetengenezwa hapa kwetu, lakini sharti mpaka wewe vilevile uchukue yale nguo zingine ya zamani kutoka kwao hapo kwetu. Wanaweka kama ni sharti, sio hiari. Hiyo ndio nilikuwa naongea juu yake. Lakini mimi sijasema ati tutapiga marufuku. Hatuwezi kupiga marufuku kabla sisi hatujaanza kutengeneza hata hapo kwetu.